Hivyo basi, nitajaribu kuongea na watoto waweze kuelezea. Je, hiki ninachokiongea au mada yetu ya leo inafanyika kwao? Na kama inafanyika, tuna jukumu gani la kuhakikisha tunaondoa hii tamaduni ambayo ipo katika nchi zetu? Pia nitajaribu kuongea na mjumbe au mama, ninamchukulia ni kama mama angu ambaye pia ni mrezi, naye atajaribu kuongea yapi kuhusiana na hili swala la afya na watoto, na atatoa ushauri wake kwa Watanzania wote, kwa wazazi, hususan ni swala zima la afya kwa watoto. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Rajabu. Unasoma darasa la ngapi? La 4. La 4. Ehe, vipi swala la afya? Huwa unapelekwa na mzazi hospitalini wakati gani? Wakati naumwa. Na ukiwa hauumwi, mzazi huwa anatumia muda wake kukupeleka hospitalini kwa ajili ya kwenda kuangalia afya yako? Hapana. Hapana. Sawa. Na wewe kwa majina unaitwa nani? Farida Hassan. Farida Hassan, unasoma darasa la ngapi? 4. Darasa la 4, mna mitihani? Ndiyo. Ongeza sauti kidogo. Ndiyo. Farida, leo tunaongelea swala la afya kwa watoto, na nilitaka kujua juu ya afya. Wazazi nyumbani huwa wanawapeleka hospitalini kwenda kuangalia afya zenu? Wanampeleka kani kwa naumwa tu. Ukiwa haumwi haupeleki hospitalini? Ndiyo. Kwa hiyo wazazi hawako sahihi? Ndiyo. Kwa hiyo umejifunza nini leo kuhusiana na mada yetu ambayo inaongelea ni kuhusiana na afya kwa watoto? Umejifunza nini? Nimejifunza sio kwamba mtoto akiwa anaumwa tu apeleke hospitali, kila mara inabidi apeleke hospitali kupima afya yake. Safi kabisa. Kwa hiyo leo utaenda kumwambia nini mama baada ya kufika nyumbani? Nitamwambia mama hivi, nipeleke hospitali kila mara kupima afya yangu, sio mara nikiwa anaumwa tu. Safi kabisa. Na leo wewe utaenda kumwambia nini nyumbani mama au baba baada ya kufika kuhusiana na topic yetu ambayo ni afya na watoto? Utaenda kumwambia nini? Tena kumwambia mama kwamba kila mara nipeleke hospitali, sio wakati naumwa tu. Sawa kabisa. Kwa majina unaitwa nani? Jina naitwa Salma Mohamed. Unasoma darasa la ngapi? Darasa la 4. Umefanya mtihani? Ndiyo. Utafaulu? Ndiyo. Ehe, mada yetu ya leo kwenu watoto na katika sauti ya mtoto wa Tanzania ni kuhusu swala zima la afya kwa watoto. Je, huwa unaendaga hospitalini wakati gani? Huwa unapeleka hospitalini ukiwa unaumwa au wazazi walishajizoesha kuwa nakupeleka hospitalini kwa ajili ya kwenda kuangalia afya yako? Ikiwa naumwa. Kama haumwi unapeleka hospitalini? Ndiyo. Umejifunza nini kuhusiana na swala la mtoto na afya? Nimejifunza kwenda hospitali hata kama bado sijaanza kuumwa. Kwa leo utaenda kumwambia nini mama nyumbani utakapofika kuhusiana na swala la afya yako? Utaenda kumwambia ajaribu kunipeleka hospitali nikapime afya. Safi kabisa. Afya ni muhimu kwa watoto. Sawa eh? Sauti ya watoto Tanzania inajaribu kuangalia maisha mazuri kwa watoto. Nyie ni taifa la kesho. Safi. Kwa sisi tukiwatunza, nyie mtakuja kuiongoza hili taifa. Mjumbe tunamuona anazidi kuzeeka eh? Ndiyo. Hasa nani atakuja kumsaidia mjumbe baadaye? Watoto. Watoto. Kwa hiyo watoto ni taifa la kesho. Lazima tuweze kuwa na afya bora ili tuje kuwa na taifa ambalo ni la watu makini ambao wamepewa matibabu wakiwa bado wadogo. Si ndio? Ndiyo. Kwa hiyo utajitahidi kusoma mwisho siku uje kuwa nani? Rais. Rais. Na mwenzangu utajitahidi kusoma mwisho siku utakuja kuwa nani? Nesi. Nesi. Napenda kuwa nesi. Utibu watu eh. Ehe, utajitahidi kusoma mwisho siku utakuja kuwa nani? Mbunge. Mbunge. Haa, utamsaidia mjumbe. Safi sana, mpigeni makofi, nataka kuja kuwa mbunge. Safi kabisa. Naona watoto wanapenda afya zao.